Tena karibuni kwa utabiri wa hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Mili habari la jioni. Tuko na vipunguko la vipindi la mvua ndani la nchi yetu. Tunachangalia kwa sasa sana kwamba mkanda la mvua umetoka ndani la nchi yetu kurudi pia sehemu za kaskazini. Ndio kwa wajibu tuko na mapunguko la vipindi la mvua na vipindi vya ukame kuingizia ndani la nchi yetu. Kesho asubuhi tutajua kwa mkanda vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu katikati la nchi yetu. Sehemu za mashariki watamka na vipindi la mvua la lashalasha, sehemu za Jinja hadi sehemu za Tororo, lakini Solote itaamka na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu za magharibi watamka na vipindi vya jua kuchomoza pia pamoja na mawingu. Kaskazini ya nchi yetu watamka na vipindi la jua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu mingi labda sehemu la Alua ndio kwamba watapata vipindi vya mvua ya lasha lasha. Baada ya kwa muda sasa na kwamba mambo yatabadilika sana katikati la nchi yetu, wataendelea mbele vipindi vya jua kuchomoza na joto kufika 29 mjini la nchi yetu. Kampala hadi sehemu za Mbombende watafikisa 29, labda sehemu za Nakasongola nitafikisa 30. Sehemu za mashariki kwa muda sasa na kwamba watakuwa na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kufika 30 sehemu za Soloti, 29 sehemu za Tororo pamoja na Jinja. Sehemu za magharibi watakuwa na vipindi vya jua kuchomoza pia pamoja na mawingu na joto kufika 32 sehemu za Kasese, 30 sehemu za Masindi na sehemu za Mbarara, labda sehemu za Kano kwamba itakuwa chini kidogo kwa 25. Kaskazini la nchi yetu kwa muda tena kwamba mambo yatabadilika sana, wataendelea mbele vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kufika 31 sehemu za Karamoja, kurudi sehemu za Chitugumu, Gulu pamoja na Lila watakuwa na 30, labda sehemu za Luo ndio itakufikisa 31 pia. Mwenyata kutoka ndani ya nchi yetu kutembelea miji kadhaa inanikueleza kwamba hapa karibu Nairobi watakuwa na vipindi vya mawingu pamoja na jua kuchomoza na joto kufika 23, lakini sehemu za Dubai jua itachomoza sana na joto itakuwa juu kwa 45. Cairo itakuwa na vipindi vya jua kuchomoza na joto kufika 39, labda sehemu za London na kwamba wako na vipindi vya mawingu na joto kuwa kwa 23. Asante sana kunitazama, naitwa Kutesa Mili. Tuonane.